Wanchumorigere banoro poti urwoni gorogo tuambokia e mase ya mbogo ikaseta ya chigosori abwa singu manyugo buna chigosori ichichi skuru chichi sekondari chia vire chigendreta sama tukata na itrime county ya kisi niko cheko mwaelio lero abwa sumu yego mbogo ubogo chisie kawaine kibwa segeti kia gusi stadium nigabara ikuruwa chinse moa o kura wanomo kwenye bumu governor buwe county ya kisi Elijah Obebo baikirana ni chitimu icho chia kolye buya kwenye ole rebi egwa o na igo kwe na chira etikiti uchiku wakilishense ya Kenya Asimbi na nobiria vya East Africa Championship buna wako kutu mayumu likito Franklin Mayunga. Chiko sori, chichikuli sekondari, niko chikiro mwere tukulelero. Echio kwenye chiko sori guwe mekaunti ya kisi. Ase chavere kwa chikwene kikwa. Ase ebiti bitato, ebile biti kuro ase skuru ya kisi school. E skuru ya kadinotunga masocho. Na waigo imegiti ya kisi stadium. Nigo chinko yenye chiko sori guwa, echio veri charenge, echio korigia na ambasa tunainye. Nabo igo ichindebere chikoligia haba nyangonko. Ase kwe chinyaroka e ya rengate itumia Butere Girls. Ama na nyakachi nigo ya kasorigwa imege tiki ya Guzi Stadium. Ase itumia Butere ya nyoro uiwe chikolibira senoti. Maiga yoko nyikwere itumia nyakachi. Itumia ya Butere Girls nigo ya rikuwa haba nyangonko petona mente yo. Ase ya nyarokuwa yiko nyorobo buyobo. Nabo igo kubatara libaga lo chikosoria imea East Africa. Kurasinse mwa mura enko ya katia itumia Highway na Musingu. Nigo ya kasorigwa ase ya ramakari yego liye masemo. Korende etime highway yenye robo bui. Which penalty nye asebere. Eye maiga yego swa asech penalty. Omo coach wetime highway building no demba. Nigo agwa kerobo bui obo. Na wigo wakere time ya buya asugwe tumakuwa abo. Asewene kia huna nigo bagante kwe bangera buya. Ase eminano vya East Africa. Ebibira usari guwe chitariki kumine sana nemo. Naeza shukuru God sana that tume walk journey. Jakuwa jani raisi. Teams zinacheza poa. Regions I think ziliwakilishwa poa. See I think niko sure. Walipata wakilishi poa kila region matches hazijakuwa rahisi tumejisukuma poa tunashukuru Mungu that leo tumeweza kuwa national champions going forward tukienda East Africa what kitu naweza sema sisi kama highway we are hoping to give to represent Kenya well Wigo, kurasi sema ya rugby. Nigo, etime skuri ya buwake boys ya baba nyangongo peto na mente yu. Asena mbakame ya betime ya St. Mary's Yala. Wigo, etime skuri ya kisi school. Ya kura, libakali ya tatu. Wigo, kurasi sema ya volleyball. Etime ya baisika ya kwadanze yu kurukost. Ya baba nyangongo peto na mente yu. Na wigo, kurasi sema ya umra. Etime ya cheptil. Ya raliguwa kwa baba nyangongo abuo. Ebiego, aao nigo vya nasege tiekyo. Ase, omakosarewe etime ya highway. Asereta Humphrey Aroko. Aigwa ekewa kia mausirumia, wase best player of the tournament. Waigwa mgoalkeeper wa timu ya Musingu, waigwa a golden glove. Buna mgoalkeeper mia wa tournament yu. Tua Humphrey Omondi ya Roko, nimetoka Nairobi, mini nasomea highway, vile mmona tumecheza hapa. Tuliimaji kuwa champions, tukiwa Nairobi. Tukajikakamua pia nationals, tukakuwa champions, vile mmona. Na tunashukuru. Na pia tuna promise tukienda East Africa tutapiga shughuli hadi tushinde hiyo trophy huko tulete cup Kenya. Chiti mwisa toisa toni niko chebu ya redi baga niko cha kosora ime East Africa. Eri ya ranse chitari kikumeni sana na mojo mutinyo iga. Asikura sema echi nyaruka etimu ya Butere Girls nyakachi ama na St. Joseph's. Chebu ya redi baga niko cha kosora ase mina nebio. Na bago kura sema ya bamura etimu ya Highway Musingu ama na St. Joseph's. Chebu ya redi baga niko cha kosora ya Ase East Africa. Kuripoti reta ya chikosari. Ninche Franklin Mayunga.